Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kwa napitia stakabadhi zangu na makaratasi mengi ni kama na mwa Kenya bwana. Naam, kabla kuangazia Okon, kuna ujumbe ambao nimetumiwa hapa. Nafikiri ni Sunil Shah, kocha yule trainer yule ambaye alimpata daughter yake namba yangu. Evening, it's Sunil's daughter. Have been having this burning question with me. Guess this is the time to ask. Okay, like we see that team managers, head coach, best players, goalkeepers, and even fans get to be awarded. Okay, how come goalkeeper trainers are never awarded? Yana nasema tu kwa muktasa. Kwa sherehe zote zile, michezo yote ile, wanaotuzwa, pata mshambulizi bora, kipa mzuri, kiungo wa nyuma mzuri, katikati mzuri, kocha, lakini mkufunzi wa makipa haangaliwi namba bwana. Kwa nini? Kweli hiyo kitu hata mimi okay, vile umesema kweli, kwa kusema kweli pia itakana niangalie, kwa sababu pia hiyo ni part ya team. Na ukiangalia sana sana kwa kusema kweli huangaliwi. Kwa hivyo pia ni challenge pia pande yetu na kwa kila mtu, kwa sababu ukiangalia dunia nzima wanasema tu coach ndio head na yeye ndio anafanya kila kitu. Kwa hivyo hao trainer wengine wako nyuma ya coach. Lakini pia ni vizuri akiangaziwa huyu ndio amemfunza mtu fulani. Kwa hivyo ndio akienda chukue check yake. Pia kipa trainer ambaye kipa trainer yani tu yani across the mercy of Nando kwamba ni kweli Nando akiamua kumpatia ni sawa. Akimwambia lai lole kan envelope na lai lole chini yangu sasa hiyo ndio shida. Ubango nyinyi ndio mmeandaa ligi ya Super 8. Naona kocha Nando wako na medali yake, vipi bwana? Nyinyi ndio waandalizi bwana. Okay, kwetu hatujafikiria, hatujakuwa na wazo kama hilo la kuweza nini. Maana Sunil Shah analia bwana, Sunil Shah analia hapa. Sunil najua ni kocha bwana wa Harambee Stars nini, amesaidia. Ni goalkeeper trainer mkubwa wa Kenya. Lakini angalia katika classification ya wale ma coach huwa wanakuwa classified kama supporting staff yani. Staff. Yeah. So nafikiri kawaida ni uzoefu kila mahali duniani kuwa wale ni support staff. So ama ile tuzi wa kipa kwa kuangalia wanagawana. Yeye afanya kazi yake. Nafikiri wanasema manake anafanya kazi, analipwa mshahara. Kwa hivyo wale ni wale support staff, lakini ukiangalia kazi ile wanafanya ni kazi kubwa sana. Manake kila siku wao ndio wana magoalkeeper. Wanajaribu kutafuta zile kuangalia zile weaknesses za goalkeeper. Zile wanajaribu kuwasharpen. Kwa hivyo ni wazo nzuri. Wengine wakianza pia sisi tutafikiria. Sunil bwana, mimi ujumbe wako mfika bwana. Hebu mimi ni msemaji. Mimi angalau tu platform mwapatia na amekujibu sio. Alafu Sunil Shah next time pia tumeujumbe sio. Kweli? Dota tena mambo gani? Na mtuangalie basi michuano hii ya Okon ambayo itaandaliwa nchini Ghana mwaka ujao, mwaka 2019. Kwanza kundi la A, wenyeji Ghana wapo pale, Algeria, Mali na Cameroon. Tuangalie kundi la B kisha tuanze kutambua kwa haraka haraka sio. Kundi la B tutapata timu ya taifa Harambee Starlets, Kenya. Nigeria ndio mabingwa watetezi, kuna Afrika Kusini na Zambia. Tuanzie kundi hili, Obangoze. Kundi mambo yakoje hapa? Ukiangazia kundi B, kuna timu ambazo zina uzoefu katika mchezo wa kinadada. Mabingwa watetezi, Afrika Kusini, Zambia. Kwa hivyo ni kundi ngumu na kulingana na vile pia Kenya pia tumekuwa tukijaribu sana katika mchezo wa kinadada. Naweza sema kuwa wasitudharau sana, maanake pia tunaweza pool ile inaitwa upset. Lakini ni kundi ngumu, sasa lazima sisi tujiandae vizuri, tuhakikishe kuwa tujaribu kufika hata kama ni semifinali. Maanake ni kundi ngumu kabisa, ni kundi ngumu ambalo hizo nchi zote kama Nigeria nafikiri wamekaa katika kombe la dunia. Nafikiri Afrika Kusini wako na uzoefu katika mpira wa kinadada, waliweka structure zao vizuri. Kwa hivyo unapata wao kidogo kwa juu yetu in terms of development ya women football. But ninasema hata kama wanasema tuliangukia katika niniyo, ni sheria mpira ilifuatwa. Wale walichezesha mchezaji ambaye hafai. Na sisi tukapata hiyo nafasi. Manake Kenya itafika mbali ama siwezi sema kwa sasa, manake
Kwa wale wengine nyungu yao inaweza pasukia mlangoni. Kwa hivyo Obango Obango yaongea lakini single upande bwana. Si single upande. Yaani kulingana na group ya zungumza kama shabiki wa Kenya. Hassan ni ngumu lakini tutajikakamua. Lakini inawezekana. Hakuna kitu ngumu bwana. Wewe ni kocha mzoefu. Umeangalia jinsi timu hii kuna kitu fulani hata Harambee Starlets haikuwepo bwana mambo yako mazuri sana hadi sasa ladies wanaingia Okon. Mimi ni vile naweza sema preparation Simba. Ukiangalia timu yetu pia at least kuna mtu anacheza nje ama wawili ama watatu anacheza professional. Na mpira wa sasa hii si kama zamani siku zetu. Sasa hizi at least mambo yamebadilika. Wakiona strategy nzuri wanaweza kwa sababu hizo timu ni ngumu lakini hata sisi pia tunaweza jikaza. Unaona vile World Cup ilivyokuwa timu ile ilikuwa inatarajiwa ilifika finali. Kwa hivyo wanadada wetu wajikaze tu, hakuna kitu iwezekani. Lakini wajue ndio tunaenda kama underdogs. Watu wengi wataona labda Nigeria, South Africa, Zambia labda wataona labda tuweza shinda. Kenya ipite katikati. Lakini tuweza pita hapo katikati. Kundi la A, tuangazie kundi la mama nake wenyeji hapa Ghana wapo katika kundi hili la A. Kuna Algeria, Mali na Cameroon. Kenya ilishinda Cameroon eh? Naam. Ubangu kwa rakaraka kundi hili. Kundi hili pia ni ngumu. Ukiangalia ni vile nilivyosema ni timu zina uzoefu katika mpira wa kinadada lakini utaangalia kwa wenyeji watapigiwa upato kuweza kusonga. Algeria pia huwa na timu nzuri. Cameroon pia ni timu ngumu. Kwa hivyo ni kundi ambalo liko na tunasema group of death ile. Manake kila mtu ako na uwezo wake. Lakini chochote chaweza kutokea. Ghana kama wenyeji nafikiri nawapigia upato hata kufika hata finali manake wao wana uzoefu sana. Na ndio sekunde kama 10. Naona Ghana nawapigia upato kwa sababu ukiangalia hata mechi wamecheza wako sawa. Cameroon pia lakini Mali na Algeria kidogo hizo timu mbili ndio wanapigia upato. Ghana na Cameroon hapo nafikiri wanaweza enda through. Naam, ni michuano hiyo ya kinadada ya Okon ambayo itaandaliwa mwaka ujao nchini Ghana. Naam, niwakumbushe tu manake kabla kwenda mapumziko, leo usiku Arsenal watakuwa garagazana na Leicester City. Naam, ndio mchuano huu.